Hamjambo. Jodhurwa utye. Jodhurwa umo. Muko salama. Die huyu mimi rigiji. Ile mtu kutoka mulima. Nimekuja na salamu mingi kutoka mulima Kenya. Mumepokea? Sisi tumekuja hapa na kiongozi wetu. Rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa mambo ya maendeleo. Kwa sababu juzi tumemaliza mambo ya siasa. Tumesema sasa zizi zote tuungane, tupange mambo ya maendeleo. Mambo ya siasa rais amepanga tumemaliza. Yule mzee wetu baba aende Afrika akuwe kiongozi wetu. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hata mimi nimefurahi vile mmetukaribisha hapa. Unajua mimi sikuwa nimejua siri ya kukaa na nyinyi. Sasa nimejua siri ya kukaa na nyinyi ni sisi kuwa watu ya baba. Sasa tuko pamoja. Tuko pamoja watu ya Homa Bay. Sasa mungetaka nikuja kutembea hapa Homa Bay. Ama mungetaka nilale hapa leo. Nilale. Mutanipanga. Iko nyako. Iko. Haki. Asante sana. Nitapanga nitakuja. Nikirudi nyumbani nisalimiane. Mutakuja kutembea pale mlima Kenya. Mutakuja siku gani? Asante sana, Mungu awabariki.